Mtazamaji, na taarifa inayotufikia sasa studioni ni kwamba shughuli za dharura zinaendelea hivi sasa katika uwanja wa ndege wa Stansted nchini Uingereza baada ya ripoti za tishio la kiusalama kutolewa katika ndege ya Kenya Airways iliyofaa kutua anga tua ya Heathrow London leo jioni. Ndege za kijeshi zilisindikiza ndege hiyo aina ya Boeing 787 hadi ilipotua uwanja huo wa ndege wa Stansted. Kufikia sasa ni kwamba maafisa wengi wa polisi wakiwemo wataalamu wa kupambana na vilipuzi wameuzingira uwanja huo wa ndege wakisubiri kudhibiti hali hiyo. Shirika la ndege la KQ limedhibitisha kisa hicho na kusema kwamba abiria na wahudumu wote wako salama wakati operesheni ikiendelea. Kwa taarifa zaidi, tunaendelea kufuatilia tukio hilo huko Uingereza. Mtazamaji, kumbuka kwamba ni taarifa ambayo tutakuwa tunaendelea kufuatilia na tutakujuza sana mwendo wa saa 3 kamili katika taarifa zetu.